بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نعماني كبنزي شاكي نكبنزي شيتو Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tunabudi kumshukuru Mola ambaye kwamba ametuafikia tena tukaweza kuipata siku kama ya leo. Ama kwa hakika sio ujanja wetu wala fikra zetu wala uwezo wetu, bali ni tawfiki kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tukiwa katika 12 kumi la maghfira, tumuombe Mola subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu kwa baraka ya 10 kama hili. Inshallah ta'ala, leo tutamzungumzia kwa uchache Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ubora wake. Tutajaribu inshallah ta'ala, manake anasema mwenye kusema ara kulla madhihim fi nabi muqassira wa imbalaga almuthni alayhi wa akthara idha Allahu athna billadhi huwa ahlu fama miqdaru ma tabdahu alwara. Asema mwenye kusema ara kulla madhihim fi nabi muqassira, naona kila mwenye kumsifu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama amepunguza zile sifa zake. Wa imbalaga almuthni alayhi, hata kama akaendelea yule mwenye kumsifu mtumi, wa akthara na akazidisha, lakini hawezi. Idha Allahu athna billadhi huwa ahlu, ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala amemsifu ambaye kwamba yastahili kusifiwa zaidi, fama miqdaru ma tamdahu alwara, mwanadamu gani ataweza kumsifu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa Mola mwenyewe subhanahu wa ta'ala amemsifu. Kwa hivyo sisi ni kujaribu tu na kutabaruku inshallah ta'ala tuweze kupata baraka za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa al-Imam Muhammad bin Sa'id al-Busiri ameendelea katika kumweleza bwana mtume na kumsifu pale aliposema fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu fayu'riba anhu natiqun bifami law nasabat qadarahu ayatuhu 'idama ahya ismuhu hina yud'a dar sarimami. Al-Imam Busiri anaendelea na kumsifu bwana mtume Muhammad, na huyu bwana kama tulivyopokea kwa mashehe zetu, alikuwa hakuna ampataye kwa mashairi. Wamejaribu wengi katika kumsifu mtumi katika wanazuoni kutunga mashairi, lakini hawakumpata bwana kama huyu, kama tulivyopokea. Na mwanafunzi kupokea kwa shehe wake tayari ni dalili, maana yake iko tofauti ya at-taqlidi na tabi'i. Kwa hivyo mwanafunzi akishapokea neno kwa shekhe wake, moja kwa moja yeye huwa ni tabi'i, kwa sababu at-taqlidu huwa akhdhu bilqawli 'anil ghayr. Maana yake taqlidi ni kuchukua neno kwa mtu mwingine pasi na dalili, na tabi'i ni mtu mwenye kufuata na kwa dalili. Kwa hivyo mwanafunzi akishachukua neno kwa shekhe wake, hawi ni mukallil, bali huwa ni tabi'i, na tayari huwa na sifa ya arif, huwa anajua, yatosha kwake kuwa ni dalili. Kwa hivyo bwana kama huyu alikuwa ni mwanachuoni kwanza mkubwa, na kama tulivyosoma katika tarehe yake ni kwamba kutunga kitabu kama hiki asili ni kwamba alikuwa na maradhi ya kupooza, ndo akaona ili kupoa maradhi kama yale ni atabaruku na kumeleza sifa za bwana mtume alayhi salatu wasalam, ndo akamsifu
akaanza kuanzia min tadhakkuri jirani bidhi salami mpaka mwisho. Waambiwa baada ya kumaliza madhihi kama haya ama sifa kama hizi, basi mtu kama yule akawa ni mwenye kupona maradhi yake. Ndio maana tukawekewa sisi na wanazuoni wetu na mashehe zetu kuwa ni vizuri kuisoma burda. Ukiwa na matatizo yoyote, ukiwa na shida zozote, basi kwa nia ile ambayo kwamba umeitia, ukisoma kitabu kama hiki, ukisoma maneno kama haya, basi insha Allah Taala kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Taala utaweza kupoa maradhi yako. Al-Imamu akaendelea akasema, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu, hakika ya ubora wa mtumi laysa lahu haddu, hauna kikomo, hauna ghaya, hauna intiha. Ubora wa mtumi hauna kikomo kabisa. Kila siku bwana mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallama anainuka daraja, anapanda daraja. Ndio akasema fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu, hakika ubora wa mtumi sallallahu alaihi wasallama hauna kikomo. Kila siku mtumi yupanda daraja, kila siku. Fayu'riba anhu natiqun bifami, yaeleza mwenye kueleza kwa mdomo. Na hapa ni itlaqu na majazu mursali, hapa ni itlaqu almahalli biiradati alhali, kumetajwa sehemu ambapo kwamba ni mdomo lakini kumekusudiwa ulimi. Kwa hivyo ubeti kama huu ni ile ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd, kuwa hawa mitume tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Na tukaeleza juzi kwamba ba'dahum hapa ya kwanza ni bwana mtume alayhi salatu wassalam. Ndio al-Imam Muhammad bin Sa'id al-Busiri yueleza kwamba ubora wa mtume hauna kikomo. Maana yake ni kwamba mtume kila siku yupanda daraja, yueleza mwenye kueleza kwa ulimi. Na ubeti kama huu, ndugu Muislamu, al-Imam as-Sayyidi Ali Wafa anasema ubeti kama huu ni ishara ya ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walal akhiratu khairul laka min al-ula, walal akhiratu khairul laka min al-ula, mwisho wako Muhammad khairul laka min al-ula, ama lahadha yako ya mwisho Muhammad ni bora kuliko ya kwanza. Ni kwamba jana ya mtumi ni tofauti na leo, leo ina daraja kubwa zaidi kuliko ya jana. Ndio huyu bwana akasema fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu fayu'riba anhu natiqun bifami, kwa sababu kila kukicha bwana mtumi alayhi salatu wasalam anapanda daraja. Wakati mmoja mtume ameeleza katika hadithi yake akisema innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Hadithi kama hii imetatiza wengi. Mtume anasema innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah, hakika naingiwa na giza katika moyo wangu kisha nikamwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imetatiza wengi. Na hapa ndugu Muislamu, kuna tambii. Mtume kuzungumza maneno kama haya haimaanishi kuwa mtume ana makosa. La, kama wale wenye kudai kwamba mtume ni kama sisi, kwa sababu anakosea na anaomba msamaha wakitegemea hadithi hii, lakini ni kwamba watakuwa wameelewa vibaya, kwa sababu tunaambiwa al-kamalu lillahi wal ismatu lirusulihi, ukamilifu ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na isma ni ya mitumi. Mitumi hawawezi kufanya madhambi kabisa. Kwa hivyo istighfari hii si kama ile yangu na wewe ambayo tumefanya makosa ndio kisha tukaomba msamaha. La, istighfari hii tuweza kusema kwamba ni ya shukurani, kwa dalili ya hadithi pale Aisha alipomwona bwana mtume amesimama usiku kwa kisimamo kirefu mpaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufura miguu yake. Aisha akamuuliza mtume, ya Rasulullah, katika mafuhumu ya hadithi, ya Rasulullah, wewe unafanya hivi
unasimama mpaka unavimba miguu au unafura miguu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amekusamehea madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Ingawa mtume hana madhambi. Mtume akamjibu Aisha akamwambia, afalan akuna abdan shakura? Basi nisiwe ni mja mwenye kushukuru. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba msamaha, akileta istighfari, haimaanishi kuwa amefanya kosa ndo anaomba msamaha, analeta istighfari. La. Sasa mtume Muhammad yasema, innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Mimi naingiwa na giza katika moyo wangu, kisha naomba msamaha, namuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hadithi hii kama nilivyotangulia imetatiza wengi. Siku moja al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhuli, ambaye huyu bwana katika tarika ya Shadhulia ama ya Shadhul Shadhilia, asema alimuona bwana mtumi, akamuuliza, ya Rasulullah, ni ghaini gani hii? Ni giza gani hili? Mtumi akamwambia, ni ghainu anwari, sio ghainu aghyai. Ni ghaini ya nuru, sio ghaini ya giza. Maana yake mimi kila kukicha naona leo yangu ni tofauti na jana, ndio maana namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru. Kwa hivyo hadithi hii haimaanishi kwamba mtume Muhammad akiomba msamaha na makosa, la. Nataka uelewe ndugu Muislamu kwa hilo. Kisha al-Imamu akaendelea na maneno yake akasema, law nasabat qadrahu ayatuhu idhama ahya ismuhu hina yud'a dar sarimami. Asema, law nasabat qadrahu ayatuhu idhama, law ikanasibishwa miujiza ya mtume kwa cheo chake. Hapa imetangulizwa mafuuli ikacheleweshwa fa'il, maana yake law nasabat ayatuhu قد آياته قدر قدره ilikuwa iko namna hiyo, lakini kwa sababu yafaa kutanguliza na kuchelewesha baadhi kwa wakati mwingine. Kwa hivyo asema lau nasabat qadarahu ayatuhu idham, lau ikanasibishwa miujiza, yani ikalinganishwa miujiza ya mtume na kile cheo chake, basi kile cheo cha mtume ahya ismuhu hina yud'a dar sarimami, kile cheo cha mtume chaweza kuhuisha maiti ama mfupa ulooza. Maana yake mtume alikuwa na miujiza, lakini anasema al-Imam kwamba lau ile miujiza ya mtume, na miujiza ya mtume ni mingi, lau ikalinganishwa kwa cheo chake, basi kile cheo cha mtume chaweza kuhuisha mfupa ulooza kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na miujiza ni yenye kuzuka. Miujiza imezuka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake kwanza amepatikana mtume, ndio baadaye kaja miujiza. Kwa hivyo yeye ni bora kuliko hii miujiza, kwa sababu miujiza ni arif, na mtume yeye mwenyewe ni dhati yake, ndio manake dhati ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau ikalinganishwa na hii miujiza yake, hii dhati yake, yani yeye mwenyewe mtume Muhammad ni bora kuliko hii miujiza. Kwa nini? Kwa sababu cheo cha mtume, ule ukaribu aliokuwa nao mtume Muhammad na Mola wake, basi ni mkubwa zaidi kuliko hata hii miujiza yake ambayo kwamba alikuwa nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tukaambiwa, fa innal qadima afdalu min alhadithi, kwamba utangu ni bora zaidi kuliko uzushi. Maana yake kitu cha kwanza cha tangu ni bora zaidi kuliko kitu cha kuzuka. Ndio huyu bwana akazungumza maneno haya akisema, law nasabat qadarahu ayatuhu idhama ahya ismuhu hina yud'a dar sarimami, lau kikalinganishwa cheo cha mtume, miujiza ya mtume kwa cheo chake, basi miujiza yake haya cheo chake kinaweza kuhuisha mfupa ulooza kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani,
tukithirisheni zaidi haswa pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume kupatikana, mtume ndio kupatikana mwezi mtukufu Ramadhani. Maana yake kupatikana mwezi mtume ndio sababu ya kupatikana mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo pia tusisahau kuzidisha kumswalia huyu bwana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kumswalia mtume, ndugu Muislamu, ni sheria. Mola subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mola subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia mtume, ya ayyuhalladhina amanu. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akatukutubia na kutuamrisha, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtume na mumsalimie. Kwa hivyo ni amri kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na hukumu ya kumswalia mtume, ndugu Muislamu, kuna kitu katika sheria, talabul fi'li talaban yaziman wa ghairi jazim. Katika sheria kuna kutakikana kufanya jambo kwa kukata, wa ghairi jazim, na pasi na kukata. Maana yake kutakikana kufanya jambo jaziman, kwa lazima, na kutakikana kufanya jambo pasi na lazima, maana yake si lazima ufanye ile jambo. Talabul fi'li talaban jazima, kutakikana kufanya jambo ambalo kwamba lazima. Kama gani? Ndio ile alwajibu. Na wajibu iko sampuli mbili, kuna wajibu aini, kisha kuna wajibu kifai. Wajibu aini ni gani? Ni ile ambayo kwamba lazima kila mmoja afanye. Wajibu aini ni ile ambayo kwamba lazima kila mmoja, kila mtu afanye, na asipofanya atakuwa mtu kama yule ni mwenye kupata madhambi. Kwa hivyo lazima, wajibu aini ni ile ambayo kwamba lazima kila mmoja aifanye. Mathalan mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima kila mtu aliyokalifishwa na sheria lazima afunge. Lazima swala ya dhuhuri, asri, maghribi, isha, subuhi, lazima kila mtu afanye, lazima kila mtu aswali. Hii ndio wajibu aini. Kisha kuna wajibu kifai, wajibu ambao kwamba ya kutosheleza. Ndio ile tulipoambiwa katika Zubar kwamba wa kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala ka amri ma'rufi wa nahyi 'anil munkar wa nahyi al munkar wa kullu muhimmin qasadu tahassula. Ni jambo lolote ambalo kwamba muhimu jambo liwe, si lazima pia uangalie aliyefanya alofanya nani. Kwa hivyo wajibu kifai lazima jambo liwe, si lazima sisi sote, kama vile kuamrisha mema, kukataza mabaya. Hili si lazima watu wote, yoyote afaa kuamrisha mema na yoyote afaa kukataza jambo baya. Hii ndio talabul fi'li talaban jazima. Kisha kuna waghairi jazimi, ndio ile sunna ambayo si lazima. Na hii nayo imegawanyika sampuli mbili, kuna sunna ambayo kwamba ni aini, kisha kuna sunna ambayo kwamba ni kifai. Sunna ambayo kwamba ni aini ni ile ambayo kwamba lazima kila mtu afanye, lazima kila mtu afanye. Maana yake sunna ambayo kwamba ni aini ni ile ambayo kwamba lazima kila mtu afanye. Maana yake ukifanya utapata thawabu, na sisi sote tunataka kupata thawabu, kama vile zile salawati za maktuba, zile rawatibati za swala za faradhi, qablia ya dhuhuri na baadia, na qablia ya asri, na qablia ya maghribi na aisha, na qablia ya maghribi na baadia, na qablia ya aisha na baadia. Hizi ni sunna ambazo kwamba pia lazima kila mmoja afanye, kwa sababu ukifanya unapata thawabu. Kisha kuna sunna ambayo kwamba ni kifai, ambayo kwamba bora ifanywe, na ikishafanywa sakata anil baqina. Pia kama vile swala ya kuomba mvua, salatu istisqa, swala ya kuomba mvua, na salatu al-khusufi, swala ya kushikwa
kwa mwezi, na salatul kusufi, swala ya kushikwa kwa jua, hii bora iswaliwe. Lau jua likashikwa wakaswalia kushikwa kwa jua baadhi, basi hawa waliobakia si lazima. Kisha kuna talabu tarki, talaban jaziman wa ghairi jazim. Kuna kutakikana kuacha jambo kwa lazima na pasi na lazima. Yani kuna kutakikana uache kufanya jambo kwa lazima, wa ghairi jazim, na ambapo kwamba si lazima. Jaziman ni ile ambapo kwamba kama jambo la haramu, jambo la haramu lazima kila mmoja awache, kama vile kuzini, kunywa pombe. Haya ni mambo kwa kwamba yameharamishwa, Muislamu hufai kuyafanya kabisa. Kisha kuna ghairi jazimi, nayo ni ile makuruhu. Makuruhu ukiwacha unapata thawabu, ukiwacha ukifanya upati dhambi. Kisha kuna mubaha. Mubaha ni ile ambayo kwamba yafaa kufanya, yajuzu lil insan fi'luhu wa tarkuhu. Mubaha ni ile ambayo kwamba yafaa kwa mwanadamu kufanya na kuacha, kwa sababu la thawaba wala iqaba, hakuna madhambi wala hakuna thawabu ukifanya. Kwa hivyo, na kumswalia mtume hukumu yake ngani? Kumswalia mtume iko sampuli mbili. Kuna wakati kumswalia mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu ni lazima. Mathalan katika swala, lazima umswalie mtume katika tashahudi ya mwisho. Usipomswalia swala yako haitoswi. Lakini sema kwa kwamba si katika swala, basi si ile inaitwa si lazima, bali ni sunna tu ambayo kwamba ni aini. Sunna ya lazima. Maanake kila mmoja lazima amswalie mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu ukimswalia mtume kuna fawaidi na thawabu nyingi ambazo kama unazipata. Kwa hadithi ya mtume aliposema, man salla alayya marra sallallahu alayhi biha asha. Mwenye kuniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha asha. Mwenye kuniswalia mimi mara moja, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala namswalia mara 10. Wa man salla alayya ashara sallallahu alayhi biha 100. Mwenye kuniswalia mimi mara 10, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anamswalia mara 100. Wa man salla alayhi 100 sallallahu alayhi biha 1000. Mwenye kuniswalia mimi mara 100, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anamswalia mara 1000. Kwa hivyo, kwa sababu kuna fadla na thawabu, lazima kila mmoja amswalie bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali isitoshe, katika faida za kumswalia mtume, tufahamuka hamu zako zitaondoka, watu wa ufaru dhambu kwa utasamehewa madhambi yako. Kwa hivyo swala ya mtume ina fawaidi. Kwa hivyo tukithirisheni sana, ndugu Muislamu, mimi na wewe, kumswalia bwana mtume, kukithirisha kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, mpaka hapa nitakoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao kwamba wanakithirisha kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumuombe pia atujalie ni watu ambao kwamba wanasikiza mazuri na kuyafuata na kujiepusha na mambo mabaya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.